Abakuzu, Wachisawo, Mje, Mgoje, Yemu Mshahara. Ruhusa. Thank you.
Chase.
nzau garma nzau hata eru kamsi hata eru. Bada ya sabla iyo le pangola hayo gari bambao bakaya haina sabla iyo bamba. Kali si kumela sanu zama pesa. Nar samiba banga mchoa wakamu wakati ngomiji na lewo o masibunga yu hakuyu hakuyu na zero ngomizo zinti. Wassalamu alaikum. Harusi wahani ujiso rantameni ya nye haina wakati mdo mlekezano kwa sana do mtamitambi welekezai mana no evenge edaolo msirintini la tendero animana aimana yusufaye kabode shukura nyezi mguvo wa aliva maweja iwa na jomri madani hano yotipia na haini ya zamana ujona resha Allah utahala na duga animana himdata yusufaye nagoni manaenda taishwa mana wangu ni manzao na wanaupa simbu mshahangu ya nagoni kama manzo hata za wisu na na mana arafa amono mana arafa hajuha ili ya chadu ya mana mfasi baraka ukawai gara manzao hata kaitina mpaka evenge gara shukuri ya mnyezi mungu neze njema mazi pata zingu mana fati manu ananyo mnyezi mungu joje lia izo wapata uliva haukaheni ya patangro mashashino livwambi heni ya patanje Ebengeye, arshukura mwezi mungu, warikana tamanizo, nana waitiku ni baraka, washukuri yao, nana mama hatu, mama sadi, mwomjini shuami, haswa mtipia, nasi furahani wanororo. Ebengeye, kapuwa kwa wakati mwomshashi na kualemewa, asalama limu. Kwangi nyo, nwalo opia. Na nasibatu siwazate wama na Fatima lazima rimbabu wene hari vanyu mwasilo na laloni rimbabu wane hari hari ya zikume za kikomori tazimu na baje mruba ni ajia zile ewa mana Fatima saibi weime ngoni mwana shabana harusi weime haukava nendola imirichata na domoro haukaga mono umamesha kafu uweba na harusi uweba babibi harusi ebeke mana Fatima saini nga mjua ukaya hamudhuria hadungwa mdodo kabjama mguwe bibi harusi wa hae hambere taimi ya dhahabu na realiziwizi mdodo ama Elina Yeah.
riashimu. Mana zaki ya suja, ndi hali yo wiyo. Haka huja, yali medeni, usonime mananya, mana Fatuma Baraka. Yani zuzitanu za shikomo. Ewa, ewa na pana barakuwana. Woi mana Afani Abdul Karim. Aka uja wangwe mana nyehari habie ya Rashimi. Mana Fatima Saidi, hakaujaya vangwe mana nyehari, mana Fatima Hamidu, Ariani Zimizira. Rondo haya, hakaujaya vangwe mana nyehari. Eani kasha kizera alishivi. Eani kasha kizera alishivi. Shani mtete mashuli haka hanza ili aje aishie. Wala.